Hello guys, welcome back to our YouTube channel. My name is Peter Diaine and today's challenge ni kutoa sauti. Wase si masauti, sauti. Unatoa sauti, tunaanza hii side, mwenye atacheka anatoka. Sawa? Tuanze na Billy. Sawa? Billy, toa sauti. Nacheka toka. Nyinyi wawili. Hiyo si sauti gani hiyo? Hiyo ni sauti gani? Sijacheka. Unajua nimecheka baada ya watu kushikwa. Ni wewe sasa. Let me check. Let me toa sauti. Man. So we are going for the second round. Sawa? Start. Sawa. Haya. Kuna mtu amecheka. Unasema sauti unataka kucheka. Sawa, haya. Dante. Ngoja. Dante. Ngoja Dante. Hata hujakaa sasa umecheka tayari. Ni mimi. Toa sauti ucheke utoke. Oye, hebu acha hizo. Nitoa sauti. Nga. Umesema utacheka kabisa. Ni wewe. Haya, ni nani? Wewe. Sijacheka sawa? Mimi. Toka nyuma yangu. Kwanza baya nicheke toka nyuma yangu ngoja. Haya kuna mtu. Ni wewe. Mimi sicheke. Ni wewe. Ni wewe tena. Niangalie. Sijacheka. Sijacheka mimi. Sawa. Mimi Hajacheka hadi wewe. Toa sauti.
Ganja. Toa sauti. Kwa winda. Ewa. So, start. Haya, kuna mtu amecheka. Let me. Kuna mtu amecheka, si ndio? Kuna watu wanachekea ndani. Wengi wanachekea ndani, unatatonga pia. Usiniangalie. Dance. Dance toa sauti. Haya. Toa sauti. Utaki kucheka, toa sauti. Hakuna mtu amecheka, si ndio? Haya, ni wewe. Ni wewe. Hiyo karibu nicheke. Toka. Amecheka. Unajua akishacheka hata tukicheka hakuna issue, si ndio? Mimi. Kuna mtu anacheka hapa leo. Asante. Tumejua ni nini? Aha. Ni wewe basi. Toa sauti. Wewe ni mtu wa kuchekeshwa na vitu kama hizo. Haya. Haya, ni wewe, toa. Hiyo ni punda na mtecheka. Punda la Toa sauti. yangu ndio hiyo. Panda. Toa sauti. Hizo ni nini unatoa? Amebaki wawili tuone wengine. Toa sauti wewe. Asante, acheki leo. Tu.
Guys, we have come to the end of this challenge. Kindly do not forget to subscribe to our YouTube channel. Bye.